Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mnaonifuatilia nyote katika channel hii ya Jitihada TV, kupitia simulizi nyingi ambazo zimewavutia watu wengi sana. Hakika simulizi hii ya Jamal inahusu maisha kamili ya mwanadamu na namna baadhi ya watu wanatafuta mali za shortcut. Simulizi ya Jamal inataka kufundisha watu wakubali kukinai na kile ambacho Mungu amewajalia, na waweze kutafuta vitu vitokamanazo na jitihada zao katika utafutaji, sio kwa kutumia nguvu za giza, wala sio kupata mali katika njia rahisi. Tutajifunza vitu vingi sana. Lakini katika vitu vingine ambavyo tunajifunza katika simulizi hii, alipenwa na jini akampata haya, basi ni pamoja na madhara ambayo yanaweza kusababishwa na mashaitani au majini. Majini ni maadui zetu sisi binadamu, wanatuletea madhara katika kila namna. Kuna watu wanateseka na majini, lakini wanateseka na majini wa kutumwa kutoka katika ngome za kichawi. Kuna wako ambao wanasumbuliwa na majini wameingia wenyewe, kwa sababu kwa kawaida majini wanaweza kumuingia mwanadamu kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni uadui tu ambao upo baina yetu sisi na majini. Popote pale utakapotembea, basi fahamu ya kwamba majini wako karibu yako na wao wana uadui na wewe. Kwa kama huna kinga, kama huna protection ya kukulinda wewe dhidi yao, wanaweza kukuvaa, haijalishi umetumiwa na nani, haijalishi kuna uadui na mtu fulani, la hasha. Fahamu tu kwamba majini ni maadui zako wewe, au majini ni maadui zetu sisi. Lazima uwe na kinga, ambapo kinga yenyewe iwe ni kinga ya kisheria, sio kinga ya kishirikina. Hiyo utaweza kuwa salama mbele ya hao. Na ndio maana siku zote tunasema hata wale wanaoishi katika majumba yao, alafu yale majumba yao wanaoishi hawakuwahi kufanya dua au visomo au madawa kwa ajili ya kufukuza hao viumbe, basi huwa ni mtihani, kwa sababu kwa kawaida kuna majini ambao wanaitwa sukanul ashjarul aliyah. Majini hawa hukaa katika maeneo yenye nyasi na majani au na miti mikubwa. Sasa endapo mjenzi atakwenda kufieka eneo lile, basi wale huwa wanaondoka. Akifieka kinabakia kuwa ni kiwanja kabla ya kujenga. Ikiwa ni kiwanja, kuna majini huamia ambao wao makazi yao ni katika sehemu kama hizo, wale wanaitwa sukanul audia. Sukanul audia ni aina ya majini ambao hukaa katika viwanja. Sasa ile siku ujenzi unaanza kujengwa, wale majini wamo mpaka inafikia kupaua, unapaua ile nyumba, majini wamo mule ndani wanaishi, wanaamia na wale sukanul buyut na wale aina nyingine ya majini wanaamia na kukaa katika nyumba yako. Unamaliza ujenzi wako, unahamia, basi unahamia, unakuta familia ya kijini inaishi mule ndani pasi na wewe kutambua. Sasa inawezekana nyumba umejenga wewe kwa ajili ya familia yako wewe. Kwa hivyo utakavyohamia, basi madhara na shida na mitatizo yataanza kukumba wewe. Inawezekana umejenga kwa ajili ya biashara. Umejenga kwa ajili ya biashara, watakao kuwa wanakaa mule, aidha kama ni kwa sababu ya maduka, aidha end frames za maduka, aidha kama ni nyumba za kupanga unawapangisha watu, basi wapangaji hawatakuwa na amani. Na huenda mikosi ikambatana na nyumba ile. Na kama ni frame ya biashara, basi wenye biashara zao watakuwa wanapata tabu sana. Ujaribu kuuliza, utagundua kwamba kuna shida katika upotevu wa fedha au vitu vingine mbalimbali. Hii inatokana na nyumba ambayo haikufanywa kinga, nyumba ambayo haikufanywa visomo. Na nyumba ambayo haikufanywa kinga, nyumba ambayo haikufanywa visomo. Sasa hii inaweza kutokea katika hizo nyumba, kwa sababu majini ni maadui zetu sisi. Na hao majini ninaozungumzia ambao wanaweza kuathiri nyumba ni si wa kutumwa, au tunazungumzia wale ambao wanakaa wenyewe, yani wametengeneza, wamefanya kuwa ndio maisha yao, mbali na wale ambao wanatumwa. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Mtu pia anaweza kuingiwa na jini akiwa anatembea barabarani, akiwa anajisaidia porini. Mtu anaweza kuingiwa na jini bila kutumiwa akiwa yuko baharini, wanaopenda kwenda beach pasina ana kinga wala ulinzi wa aina yoyote, wanaopenda kwenda kuoga kule baharini katika swimming pool pasina dua yoyote. Lakini pia jini anaweza kumuingia mwanamke ambaye anatembea uchi barabarani, na maanisha kwamba hasa wale wanavaa zile mini skirt, wanavaa nguo mapaja, sehemu ya maungo yao ikionekana, otherwise kama vile kiuno kinaonekana, kama vile maziwa yanaonekana, kama vile kitovu kinaonekana, kama vile mgongo unaonekana, na sehemu zingine za maungo, zile secret part ambazo zinatakiwa zifunikwe katika mwili wa mwanamke, zikawa zinaonekana. Majini pia wana love, wanapenda katika hali kama ile pale. Kwao anaweza kumuingia mtu kwa sababu hiyo. Jini pia anaweza kumuingia mtu kwa kitendo cha mtu kujiangalia katika kioo akiwa katika uchi. Vile vile kuna wengi ambao wao hupenda kwa katika majumba yao, wana zile dressing table
wanapenda kujiangalia katika kio, anajiangalia katika kio basi akiwa uchi anajitazama yuko chumbani kwake, wale sokanul buyut ambao wamo toka nyumba inajengwa, basi na wao wanaweza kumvaa, ndo hawa majini mahaba wakamletea shida na matatizo mengine mbalimbali. Na kwa hiyo hawa ni majini ambao wanaweza kumuingia mtu pasina kutumiwa na mtu yoyote yule. Unaweza kumfaa barabarani tu. Yes, unaweza kuvaa. Lakini mtu ambaye inawezekana kuna mtu pia anapenda kujipulizia perfume au manukato. Mara kwa mara anapenda manukato makali yenye harufu nzuri, ananunua. Amekuwa ni mtu wa manukato haya kila anapotembea, mwanamke au mwanaume. Basi kuna majini pia ambao katika maisha ya kawaida hupendelea vitu vya design hii. Anakuingia, anakuvaa, anakuletea shida, anakuletea matatizo. Hiyo ndio utakuta mtu anasumbuliwa na athari za majini lakini hajatumiwa na yoyote, majini mawili, matatu, manne, saba, mpaka kumi au mpaka mia haswa wamekaa katika mwili wake pasina ya kufahamu, ikawa shida, ikawa na matatizo na vitu gani vingine. Lakini nyumba zinaweza kuathiriwa na majini wale makarini, yani wale majini kwa wale wazee au watu waliokufa, wale majini wao, kwa sababu kwa kawaida kila mwanadamu unapotembea basi shetani kamweka mwakilishi wake karibu yako ambaye ni karini. Jini huyo ambaye anaitwa karini, huyo anakuwa karibu yako. Huyo akiwa karibu yako, basi ukifa wewe huyo hafi wakati huo, kwa hiyo atendelea kubaki kuwa hai mpaka baadaye, atakuja kufa baadaye sana. Hiyo basi katika kile kipindi ambacho yuko hai, kama hawa watu wa familia wana tabia kuomba na kuabudu mizimu au wana tabia hivi, basi yule karini au wale majini wanaweza kurudi katika familia wakawa wanaisumbua familia kama mizimu. Yani watu wakasema mzimu wa fulani atusumbua, lakini kiukweli inakuwa sio mzimu wa bibi. Inakuwa ni jini yule alikuwa akimsumbua bibi zamani, sasa anakuja katika sura ya bibi. Ninyi mnaamini kwamba ni mzimu wa bibi, amekuja kwa ajili ya jambo kadha wa kadha wa kadha. Nyumba hizi pia zinasumbuliwa na hao pia ni majini, na wengine wanasumbuliwa na waona kabisa live, wengine wanatokewa katika ndoto, wengine wanasikia sauti zikiwasemesha, wengine ukutana na mauzauza ya kila namna, anakwambia mimi nasumbuliwa na mizimu. Basi hawa ni aina ya majini ambao wana uwezo kuingia kwa sababu tu wao tu ni maadui zetu sisi au wametupenda. Sababu ya pili ya majini kuingia binadamu ni kisasi. Kisasi gani? Inawezekana umegombana na mtu, umepigana na mtu, umeudhiana na mtu ambaye mtu yule ana majini. Aidha wewe ni mtu wa kawaida au aidha awe ni mganga. Yaani kwa mfano unaweza kugombana na mganga, mtu ambaye anafuga wale majini, ambao anamiliki wale majini, lakini wakati unagombana naye hata kama yeye hajakusudia kutuma, basi kuna majini wale ambao humpenda yule mganga kwa kuchukia wewe uliomletea, uliogombana na ukamuudhi mganga wao, basi wao wanaweza kuja kukuvaa. Lakini umepigana na mtu ambaye ana majini katika mwili wake, umemuudhi, katokea wale majini wanampenda sana. So wale majini wanaweza kutoka katika mwili wake, wanaweza kutoka wakawa nakuja na kuletea madhara, wanarudi kwake. Kwa unasumbuliwa na jini ambaye yuko katika mwili wa mtu mwingine. Yaani mtu mwingine ndio anaumwa na wale majini, lakini wale majini kwa sababu walengo lao wakawe pale, alafu wewe umetokea kumuudhi yule pale, yeye anakuja kukusaidia, anakuja kumsaidia kwa kuletea wewe madhara. Kisasi inahusu pia hata watu ambao wanakwenda kujisaidia porini, wakati mwingine pasina dua wamekwenda kujisaidia kwenye eneo la majini wasiopenda kinyesi. Maana kuna majini wanapenda kinyesi, kuna majini hawapendi. Umejisaidia katika eneo la majini wasiopenda kinyesi, basi wanakuvaa wanakuletea madhara. Au umejisaidia katika eneo la majini wanaopenda kinyesi, hivyo baada ya kujisaidia pasina dua kuingia katika maeneo yale pale, basi ikatokea wale majini wanakapenda kinyesi chako, wanaweza kukuingia wewe. Ndio hapo nakuta mtu akiingia na majini yalizeniyo anakosa choo mara kwa mara, yani zaidi ya siku 7, 8 mpaka 10 mwingine hajapata haja kubwa. Lakini vile ina sababu ya pili ya majini kuweza kuingia binadamu. Sababu ya tatu ndio kutumwa sasa, na hii ndio inawahusisha wachawi ambao hufanya kazi ya kutuma haswa kwa sababu ya mtu fulani. Nenda kamtie nuksi, nenda kamtie mikosi, nenda kamtie mabalaa mengine mbalimbali. Na dalili nyingi tulishazieleza za kuthibitisha kwamba mtu ameathiriwa na hao majini. Tukasema moja katika dalili zake kwanza ni mapigo ya moyo kwenda mbio, lakini vile kuhisi kuna vitu vinatembea katika mwili. Tatu pia kuota ndoto mbaya, ndoto za vitisho, ndoto zenyewe kama ndoto za kujamiana, ndoto yani za kufanya mapenzi, maana yake kuingiliana kimwili katika ndoto, lakini vile aidha kwa mtu unayemjua aidha kwa mtu usiyemjua. Lakini pia kuota unaongea na watu walikwisha kufa siku nyingi, kuota ukiwa makaburini, kuota unapaa, kuota unakimbizwa badala kukanyaga chini unakaa hewani au unatembea hewani, kuota unajirusha kutoka juu ya mlima unakuja chini, kuota ndoto za kupigana mara kwa mara, kuota ndoto za porini, kuota wanyama kama ng'ombe mweusi ikiashiria uchawi, kiota nyoka mara kwa mara. Lakini pia katika maisha ya kawaida kuwa na hali ya uoga, wakati fulani unaweza kuwa unatembea barabarani ukahisi kuna mtu anakufuata nyuma, kigeuka hakuna. Wakati fulani ukawa umelala peke yako ukahisi kuna mtu karibu yako lakini hakuna. Wakati fulani umekaa
kukaa unahisi kuna mtu amekusimamia lakini hakuna, lakini kuwa na uoga tu mara kwa mara unakuwa muoga, aliyo pia inaweza kutokea. Kuna mtu mwingine dalili yake ni kuhisi kuna watu wanamsemesha katika kichwa, hiyo inaashiria uchawi pamoja na majini vile vile ambayo yanamfuatilia. Kuna mtu mwingine yeye kwake ni maumivu yanakuhamahama, mara mgongo unauma, mara tumbo, mara kichwa, mara kifua, mara hivi, basi maumivu ya kuhamahama. Kuna mtu mwingine anakuwa anatembelewa na vitu katika mwili. Haya yote yanaweza kutokea kuashiria ni dalili za mtu ambaye ameathirika na mashaitani. Kuna mtu mwingine ni ganzi ndio inamsumbua katika mwili. Kuna mtu mwingine tabia kucheza kwa jicho la upande wa kushoto. Lakini kuna mtu mwingine maumivu makali ya kichwa hasa upande mmoja na maumivu yasiyopona. Kuna mtu mwingine ni kuishiwa na damu mara kwa mara, hasa hii inatokea kwa watoto. Mwingine homa za mara kwa mara. Kuna mtu mwingine akiumia kidogo, kidonda kile hakiponi haraka. Zote zikiashiria ni dalili za mtu ambaye ameathirika na athari za mashaitani. Kuna mtu mwingine mwili wake kutikisika au sehemu ya fulani ya mwili wake kutikisika, mikono, kichwa au sehemu ya mapaja au sehemu ya kifua au sehemu ya mabega au jicho au mguu au chochote kuwa na vibration, inatikisika namna hii katika mwili wake. Hizi zote zikiashiria na kuonyesha wazi ya kuwa ni dalili zinazothibitisha kwamba mhusika mwenye dalili hizi au mwenye mambo haya, basi yeye ameathirika na athari za mashaitani. Kuna mwingine huota matukio ambayo hayajatokea kisha yakatokea. Anaweza kuota kuna balaa limetokea la msiba na vitu gani, after 2 days or 1 day akapata taarifa kweli inahusiana na msiba. Anaota habari ya ujio wa mgeni katika nyumba yake kweli baada ya muda mgeni wake anakuja. Kuna mtu mwingine yeye majini wake yameingiwa, anajifanya wema, kwa hivyo wanamuonyesha hata mchawi, kwamba mchawi yule anamuonyesha hata hiki, anamuonyesha hata hiki, mpaka yeye anatokea kuwapenda, lakini kumbe wao ndio wanamletea madhara. Wengine wanaonyesha uchawi wa uongo, wanatengeneza mazingira wao wenyewe ili wewe uendelee kuamini, uendelee kukaa. Nikwambie kitu kimoja cha mwisho ndugu yangu, usikubali kwamba jini katika mwili wako anajiita sijui Sharifu, sijui Jabari, sijui Maimuna, sijui nani nani, ukasema ni mzuri kwa sababu anajiita majina matukufu, majina makubwa makubwa, mara katoka Maka, mara katoka Madina. Wasikubabaishe, hao wote ni mashetani, hao wote ni majini. Na haya yote tunataka tujifunze kwa sababu yapo katika dunia, yanamwathiri Muislamu, yanamwathiri Mkristo, yanamwathiri mwanadamu. Ndio maana tunaleta hadithi na simulizi kama hizi za watu waliokishawahi kuishi pamoja na hao viumbe, tuweze kuzijua tabia zao namna zilivyo. Kupitia hadithi au simulizi ya alipenwa na jini akampata Haini Musu Jamal, tunamwona namna Abdul anaandaliwa kuchukuliwa msukule. Na hili swala lipo, majini wachawi huweza kufanya kumchukua mtu kwa msukule. Wanaefuatilia hadithi ya alipenwa na jini akampata haya, tutajifunza mambo mengi sana katika siku za usoni kadri tunavyozidi kuendelea, namna wanachokifanya, namna Abdul itakavyotokea, namna msukule anavyochukuliwa. Na tukasema miongoni mwa dalili za kuthibitisha kwamba wewe kuna wachawi wanakukalia vikao na wanatamani au wanafanya mipango ya kuchukua wewe na hatimaye kuwa msukule, ni pamoja na maumivu makali ya kichwa yasiyopona, ni pamoja na usingizi mzito unaolala usio wa kawaida, ni pamoja na uchovu mkubwa wa mwili wako hasa unapoamka asubuhi, ni pamoja na maumivu makali ya viungo lakini huto yale yanayotokea pale tu wewe unapoamka asubuhi, ni pamoja na kuhisi ndoto vya ajabu ajabu vya kuonana na watu, mara makaburini, mara ndoto za vifo na vitu gani wakati unapokuwa umelala. Lakini pia ni pamoja na kuota watu unaowafahamu wakifanya shughuli za kichawi. Lakini pia ni pamoja na unaposhtuka na kuweseka sana nyakati za usiku, mapigo ya moyo pia kwenda mbio, na kuhisi mtu anakuita kwa jina lako hasa nyakati za usiku au unapokuwa mkaa peke yako. Ukishafikia wakati unaisikia mtu anakuita, unahisi kuna watu wanakuja usiku na ina usingizi na kuwa mzito, hizo ni dalili za mwisho mwisho kabisa kwamba wako mbioni, wanakusudia kutengenezea namna tu uzidiwe, waje wakufanyie mpango wa kukuchukua msukule. Hizo ndio taratibu za wachawi, kwa zote zinahitaji dua, zinahitaji visomo, zinahitaji tiba pamoja na vitu vingine mbali mbali. Haya ni mambo ambayo yapo yanazunguka katika maisha, yanamuathiri mtu yoyote yule, yanamuathiri madam tu ni binadamu, yanamuathiri Mkristo, Muislamu, Shinto, Kukun, Buddha, Panje, Freemason, watu wa dini zote, hata Judaism pia wapagani, wote wanaathirikwa na majini na uchawi pasina wao wenyewe kujua, aidha wengine wakidhani kwamba swala hili huwa linawatokea Waislamu peke yao. Sasa sisi kupitia Jitihada TV Fans tukaamua kuandaa, kwa kuwa mara nyingi tumefanya dua ambazo, kwa mfano dua ya Harbul Qatil, watu wengi wameleta maoni yao, dua imekuwa ikiwasaidia, wakaomba jambo hili liwe la mara kwa mara, liwe linafanywa swala hili hapa, basi na sisi tukaona tuweke taratibu, kwa sababu maisha yetu yanatakiwa yaishi kwa mwongozo wa visomo hivi na dua. Na kuna njia mbili za kufanya dua au kumsaidia mtu mwenye matatizo. Njia ya kwanza ni njia ya dawa, na njia ya pili ni njia ya dua. Njia ya dawa
dawa ambaye mtu anaweza akamsaidia, anaweza akatumia. Kwa mfano tuna dawa ambazo tunazo, dawa ambazo tumeziandaa na watu wamezitumia katika nchi mbalimbali na zimewasaidia, ambapo kwa mfano tuna mafuta ya annabati, mafuta ambayo yamekuwa gumzo katika dunia kwa sasa hivi. Wengi Tanzania, Dar es Salaam wanayatumia sana na maeneo mengine mbalimbali, lakini wako watu wameshaagiza kutoka South Africa, wako watu UK, wako watu USA wameagiza na wanayatumia, wako watu Warabuni kule, maana yake nazungumzia Dubai, nchi mbalimbali za Kiarabu, lakini pia Saudi Arabia, wako watu wako Kenya pia wanaagiza mafuta haya nabati, wanatumiwa na yanaweza kuwasaidia. Na wako loko Tanzania katika mikoa ya Tanzania, wako wengine wako Faransa na wengine sehemu Belgiji na sehemu zingine, wanatumiwa kupitia makampuni mbalimbali ya usafirishaji, zinawafikia na wao wanaweza kutumia. Tuna annabati ambayo ni product hii kwa sababu ya kupaka, ni mafuta ambayo mtu anapaka kwa sababu ya athari za majini na uchawi. Lakini kuna fusho la annabati pia, ili unaweza kufusha ndani ya nyumba yako, lakini pia ukajifusha na wewe mwenyewe. Lakini vile vile kuna annabati ya sabuni ambayo ni ya kuogea, na kuogea hii pia ni dawa vile vile. Na kuna khaizarani ambayo ni annabati ya kula, hii pia huitwa khaizarani, ambayo hii ni ya kuchanganya na asali na kinywaji kingine unakunywa kwa sababu ya athari mbalimbali za majini. Kila dawa moja kwa pesa ya Tanzania tunauza shilingi 20,000 kwa mtu ambaye anakuja ofisini, anakuja kuchukua hapo Dar es Salaam kwa gharama za shilingi 20,000 pekee yake. Anakuja ofisini Mwembe Chai, anakuja anapata hapo Magomeni Mwembe Chai, anakuja kupata dawa, anachukua kama anaagiza mtu. Lakini kwa mtu anataka kutumiwa kutoka mkoani pia tunamtumia, sema gharama za usafiri atazilipia yeye. Kwa mtu anataka kutumiwa kutoka wena nchi yoyote zinaweza kufika, issue ni gharama tu za usafiri. Na kuna mtu mwingine yeye matatizo yake na muda mrefu, akawa anahitaji dozi kamili kabisa ya matatizo aliyokuwa nayo, basi ikaandaliwa dozi ya dawa za kutosha kwa sababu ya matatizo yake ya kutumia kwa muda mrefu, na Mungu akamfanyia wepesi. Hivyo ukihitaji, basi unaweza kunitafuta na ukaweza kupata mafuta haya annabati. Mwisho wa klipu hii nitakwambia utayapata vipi, kwa wewe ambaye uko Zanzibar na wewe kuambia uko sehemu nyingine. Na kwa sasa hivi yanapatikana Dar es Salaam, yanapatikana na Zanzibar vile vile, pamoja na mkoa wa Moshi, yani Kilimanjaro. Na vile vile sasa tukaamua kuweza kufanya hiyo, ni njia ya kwanza ya ya kusaidia dhidi ya matatizo haya. Lakini njia ya pili ni njia ya dua. Tukaangalia dua, mara nyingi sana tunawafanyia watu ambao tuko nao karibu, ambao wanaweza kufika, lakini kuna wengine ambao wao hawana uwezo kufika. Zipo njia ya kuwasomea ya za kuwafanyia dua, unawatengenezea. Ziko aina za dua maalum lilghaibe, ambaye hizi dua husomwa kwa ajili ya mtu ambayo yuko mbali, ambao mara nyingi sana huhusishwa muda maalumu na huhusishwa majina yake matatu. For example ni kwamba unahitaji dua, wewe upo Marekani, basi utakachokifanya unatuma majina yako matatu. Baada ya kutuma majina yako matatu, tunakupatia muda ambao tutakuwa tukifanya dua kwa huku, alafu muda kama huo huo, kwa mfano sisi tunafanya dua majira ya saa 5 au saa 6 ya usiku ndo dua yako inafanywa, basi tunakupa muda na wewe pengine majira hayo ya saa 5 au saa 6 ya usiku ukae ufanye kitu gani. Kuna dua ambazo ikiwa tunazifanya sisi huku, wewe uko Marekani, basi tutakwambia tafuta mshumaa, washa mshumaa, kaa pengine sali rakaa mbili, alafu kaa katikuelekea kibla, alafu tunakuelekeza namna, tunakutumia klipu na kuona itikia tu amin. Ukiwa hapo hapo muda huo ambao na sisi dua inakuwa tayari imekwisha au tayari inakuwa inafanywa huko. Huko nchi yoyote jambo hilo linawezekana. Ina depend tu na aina ya shida uliyokuwa nayo. Kama shida yako ni mafanikio katika maisha, yani shida yako pengine una matatizo ya mikosi, basi kuna dua maalum kwa ajili ya mikosi. Lakini kama shida yako ni maradhi yanayokusumbua katika mwili wako, basi kuna dua maalum kwa ajili ya maradhi, visomo maalum kwa ajili ya maradhi. Kama shida yako wewe labda unahitaji mume au unahitaji mke, huko katika mahusiano yamekuwa na matatizo au utuliza familia iko namna hii, basi ziko dua maalum. Ndio cha msingi tu, mtu ambaye anamshauri mtu ambaye anapiga simu au anatuma message WhatsApp, anatafuta, anahitaji dua, aeleze matatizo yake ili tujue ni aina gani ya dua ambayo anahitaji kufanyiwa. Inshallah, basi inawezekana. Kwa wale walioko Dar es Salaam yenyewe, wale wanaweza kufika tu mpaka ofisini na wakafanyiwa dua, lakini kwa appointment maalum, sababu ofisi yangu ni ofisi ya appointment, so ofisi ambayo utakuta iko opening anytime, hapana, ni ofisi ya appointment iko closed muda wote. Kwa hiyo lakini pakiwa na appointment ya watu, basi ndipo tunafika ofisini tayari kwa ajili ya khidma. Kwa hivyo basi inawezekana wewe uko nchi yoyote, usiogopi, una shida, una matatizo na maradhi na mambo yamekuwa mazito, basi katika kila jambo kisimama imara katika maombi, kisimama imara katika dua, jambo linafanyika.
kufanikiwa. Cha msingi tu, ili kukamilisha swala hili la dua, kuna vitu lazima kwanza uwe utoe mchango, mchango ambao utasababisha fanikisha mambo mbalimbali. Maana yake lazima utoe sadaka, na sadaka yenyewe niko na malengo. Kwa mfano, tupo katika harakati hizi zetu za da'wa, harakati za kidini, tunazunguka mikoani, tunautangaza Uislamu, lakini pia tunasaidia kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunakutana na mitihani mbalimbali, tuna vitu kadhaa tunavihitaji. Tunahitaji kompyuta, tunahitaji kamera video shooting, tunahitaji speaker, vyombo kwa ajili ya vipaza sauti kwa ajili ya harakati kwenda manapa. Sasa hivi tunakodisha, nao vinatupa gharama kubwa, wakati mwingine inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo tunahitaji mchango ambao utakayesaidia sisi nunua vitu hivi hapa. Lakini kitu kingine pia tunahitaji mchango ambao utakayesaidia huko tunakotembea. Tunakutana na watu wapo katika hali ngumu. Unaweza kutana na watu pengine Waislamu wako msikiti umejengwa, lakini hawana maji ya kutawadhia pamoja na vitu gani vingine. Basi kama tuna kiasi cha pesa, tunajitahidi kutengeneza mazingira waweze kupata maji. Lakini vile vile tunakutana na mazingira pengine watoto wanasoma, hawana vitabu, hawana misaafu, hawana juzuu, madaris, madrasa vijijini. Sasa kama mfuko upo, maana yake tunanunua vitabu tunawagawia na wenyewe waweze kusoma. Tunakutana na watu ambao wamesilimu. Kuna mtu mwingine anakuta kasilimu, yani waislamu wanaosilimu ambao si waislamu, wanaosilimu pia wanakuwa ni wengi, lakini wengine pia wanakuwa katika hali ngumu. Wengine wanasilimu wanatengwa na familia zao, hasa kisilimu lazima tuyajue maisha yake. Tukishajua kasilimu alafu kisha katengwa na familia yake, hakuna mazingira. Kwa sababu kama kuna mtu mmoja ambaye yeye ni mtoto wa kike, sasa alisilimu baada ya kuamini Uislamu akaamua kusilimu. Aliposilimu siku chache zijazo akatengwa na familia yake, akafukuzwa nyumbani, isipokuwa awe lazima arejee katika dini yake. Hasa anatufuata, anauliza atafanya kitu gani? Yule ni mtoto wa kike, ukimna mawili ukimwacha, maana yake aina kitu cha kwanza aidha arudi katika dini yake ya zamani, arudi kule, inakuwa hakuna lolote liloweza kufanyika. Aidha aende katika maisha ya kuhangaika mitaani, mwisho akutane na ulaghai na mtihani. Sasa mtu wa design hii anawezeshwa kidogo, anaweza kuwa na maisha yake ili kusudi asipate tabu. Maana mwanzo alikuwa akitegemea wazazi wake, familia yake muendeshee, msaidie katika majukumu madogo madogo, lakini wakati inabidi awezeshwe, na kinachomwezesha nakuta ni fedha. Pengine mpangie, mtafutie fedha, apange chumba, mpatie mtaji kidogo, aendelee na biashara yake na mambo yake, imani yake, anaona upendo kwa Waislamu. Hivyo mchango ambao unaotoa wewe kwa sababu ya dua ambayo utahitaji wewe kusomewa, basi mchango ule utasababisha kusaidia. Kuna wengine wanaosilimu na kwa ndio hivyo mitihani. Kuna wengine wanasilimu na muona kabisa hana mavazi kabisa yale ya kujistiri, inabidi mnanunulia tanguo, mavazi, mnanunulia vitabu na vitu gani vingine. Wengine mnalazimisha kuwalipia, wengine wanasilimu wanatengwa na familia zao na wapo katika masomo, basi wanalazimika kuwalipia sehemu ya masomo yao ili wamalizie masomo, wasiache kwa sababu wamesilimu. Sasa tunahitaji mchango wako wewe, tunahitaji pesa kutoka kwako wewe, tunahitaji kifaa kutoka kwako wewe. Ukiweza kompyuta kutoa unayo, ukiweza kutoa hiyo kamera, ukiweza kuleta kutumia speaker, mic, amplifier machine, pamoja na projector kwa ajili ya kuonyesha filamu za maadili na cinema ambazo tuwafundisha watu pia kwa njia vitendo tunapokwenda vijijini, maana hii pia huwavutia watu wengi. Kwa pia tuna shida na projector. Sasa unaweza kuchangia chochote katika haya. Lakini vile vile unaweza ukatuma fedha zako na hizi zikasaidia katika mfuko wetu, na tuamini tukaamua kuweza kufikisha na kufanya yale ambayo tunatakikana sadaka. Lakini pia kuna mayatima ambao pia huwa tuna kawaida ya kuwapatia vyakula na mavazi kila baada ya muda fulani, hasa katika nyakati kama hizi za sikukuu, zaidi pamoja nyakati za Ramadhani na nyakati zingine. Tuna tabia ya kuwapa sisi, maana sisi hatuangalii mayatima Ramadhani peke yao. Unaweza kuangalia yatima Ramadhani peke yao katika Eid baada ya Ramadhani, alafu kisha baada ya mwezi inayofuata wanabaki kuteseka mpaka waje waipate nusura mwezi wa Ramadhani, inakuwa mtihani. Kwa sisi huwa tunaangalia kila mara. Kuna wengine wanapaswa kuhudumiwa kila wiki iwe hakikisha chakula kimewafikia, wanakula, wanaishi. Kwa mchango wako unafanya vitu vingi mno. Kwa tunauhitaji sana mchango wako uweze kuutuma, uweze kuufikisha mchango wako. Kwa sasa hivi kwa yote ambaye anahitaji kufikisha mchango, basi nitaziweka katika video hii. Utaangalia, utaziona nambari za Voda ambayo ni 0762408873, ambalo ukituma basi itatokeza jina la Hamida Yusuf. Lakini vile vile kuna nambari za Tigo ambayo pia tutakutumia, nayo ni 0672930143, ambaye pia unaweza ukatuma. Lakini pia unaweza ukatuma mchango wako kupitia
kupitia Western Union. Kama uko mbali, uko nje, basi unaweza ukatuma mchango wako kupitia Western Union, ambapo pia majina tayandika hapo. Ukiangalia video, katika video yako utaona majina. Ukitaka kutuma mchango wako kwa njia Tigo Pesa, ukitaka kutuma mchango wako kwa njia M-Pesa, ukitaka kutuma mchango wako kwa njia ya bank NMB, kwa wale walioko Tanzania wanaweza kutransfer kwenda bank. Pia utaiona hapo nambari ya bank, inshallah na wewe utaweza kutuma. Lakini kwa wale ambao watahitaji matatizo yao, watahitaji kusaidiwa aidha kadua na visomo maalum, unapotuma mchango wako basi unatuma message kupitia WhatsApp au unanipigia simu kama uko Tanzania. Lakini nzuri zaidi kama utanitumia message kupitia WhatsApp, unanitajia majina yako na unanieleza matatizo yako, basi tunafanya na nitakueleza utaratibu mzuri inshallah. Kuna wengine ambao kulingana na ukubwa matatizo, basi wanahitaji ile dua ya kafara. Dua ya kafara maana yake anapatikana mbuzi, anachinjwa mbuzi yule, anatolewa sadaka baada ya kuchinjwa, kisha inafanyika dua baada ya kuchinjwa kwa ile mbuzi. Sasa unaweza ukatuma gharama zao kwa ajili ya maandalizi ya mbuzi huyo, na sadaka kidogo itakayoingia katika mfuko pamoja na maandalizi ya hivyo visomo. Sasa kwa namna yoyote ikiwa unahitaji, basi itakuwa ni vizuri. Sasa hivi tumeweka utaratibu wa kila wiki. Kila wiki ninamaanisha kila siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, basi tutakuwa tunafanya dua kwa ajili ya watu walioko nje. Hivyo basi, kwa yote atakayekuwa anatuma mchango wake katikati ya wiki, ajue kabisa kila Alhamisi kuamkia Ijumaa itakuwa inafanyika dua na visomo kwa ajili hasa ya watu walioko mbali, na wale wengine wa Dar es Salaam na maeneo mengine mbalimbali. Naposema walioko mbali, simaanishi kwamba walioko South Africa au inawezekana kuna mwingine yuko Dar es Salaam hapo hapo, lakini kwa sababu ya majukumu na mambo mengine mbalimbali anajiingiza katika jukumu la katika hawa ambao wa ghaib, ambao wako mbali, kwamba na yeye pia anawasilisha majina yake kupitia contact ambazo tutakuwa tumeziachia. Hivyo basi, ukituma mchango wako unasema kama umetuma kiasi gani, lakini vile vile unatuma pamoja na majina yako. Wale ambao watatuma kwa ajili ya lila, lakini wale ambao wana shida na matatizo katika familia zao na mambo mengine wanahitaji dua, basi tutaonana WhatsApp inshallah. Utatuma mchango wako, lakini tutawasiliana, then utatuma mchango wako. Na wale walioko nje, basi utaona tutatumia majina. Utanifuata Western Union, utanifuata inbox, takutajia jina la kuweza kutumia kupitia Western Union inshallah, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. Kwa kila siku ya Alhamisi tunafanya dua. Hivyo kwa wale ambao wanataka kufanyiwa dua hizi, wanaweza kuanza kwa michango yao, hata michango midogo midogo ya 20,000 tu wanaweza kuanza. Basi kisha tuma mchango wako, unatuma majina yako, unakuwa umejiingiza katika dua ya siku ya Alhamisi, unapewa utaratibu wa dua ya Alhamisi kwa kulingana na matatizo yako, kisha Alhamisi vinafanywa visomo kwa ajili ya watu wale walioko mbali. Wanaweza kuanza hata na mchango wa shilingi 20,000 inshallah, lakini tunataraji kuona watu wanaojiweza, tunataraji kuona watu ambao wana moyo wa ukarimu, wana moyo wa upendo, wanawahurumia wenzao na wanaithamini dini vile vile, na hizi harakati ambazo tunazifanya kwamba wanatoa kikubwa zaidi ya hiki tulichokisema. Nataraji kuona mtu atatuma milioni, nataraji kuona mtu atatuma laki tano ngapi, kulingana na matatizo uliokuwa nayo, lakini pia kwa imani, kwa sababu unakuwa umetoa sadaka na Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Asante muda wote ulikuwa ukisikiliza sauti yangu, mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ambayo unaweza kunitafuta WhatsApp kwa ajili ya jambo lolote, wazo, shauri, ama vile vile mchango wako nataka kutuma, nataka kuulizia taratibu mbalimbali, basi na namna kupata dawa pamoja na vitu gani vingine, nitafute kwa nambari yangu ya simu ya 0672930143. Hii ni nambari ya Tigo kwa Tanzania, ni 0672930143. Nitafute online WhatsApp, nitumie message, nipo online masaa 24. Bahati mbaya tu kidogo kulingana na mizunguko, unaweza kukuta sipo online kwa ajili ya mtandao au pengine salio liliisha, lakini yes, baada ya muda naunganisha mambo yanakuwa vizuri. Usiku tu ndio nakuwa nazima simu, lakini wakati mwingine simu inakuwa vizuri. Kwa hivyo unaweza kunitafuta WhatsApp kwa ajili ya jambo lolote lile ambalo unahisi wewe kwamba linahitaji msaada, linahitaji ushirikiano, linahitaji kisomo. Kumbuka dua ya kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Alhamisi. Na dua yenyewe ya kila siku ya Alhamisi ni ile dua ya Harbul Qatil ambayo inafanywa katika taratibu tofauti tofauti kulingana na matatizo ya watu. Inshallah simulizi yetu yalipenda na jini akampata haya inaendelea kama kawaida, na huko mbele inaendelea kuwa tamu zaidi ya unavyofikiria. Asante inshallah. Asalamu alaykum.